Hilo ndio jibu langu kwako. Naam, nashukuru sana. Katika swala ambalo unazungumzia sera ambazo labda zitakuza eneo la Mlembe ama jamii ya Mlembe kutoka magharibi, chama cha ANC bado kipo? Ndio, kipo. Na kumekwepo na mchakato wa vyama kumezwa ili kuunda chama kimoja kitakacholeta taswira masura ya Kenya. ANC kitamezwa na UDA? Hatutamezwa. Tunazungumza, kuna majadiliano ya maja. Okay. Sheria ya vyama, Political Parties Act, inakubali political maja, vyama kuungana. Ni kwa nini wanasheria waliweka hiyo katika sheria, Political Parties Act? Waliweka hiyo kwa sababu vyama vinaweza kukutana kwa mrengo wa coalition, ama vinaweza baadaye kuwa na maja. Azimio ni nini? Si ni coalition ya vyama? Kenya Kwanza ni muungano wa vyama, na katika hivyo vyama tunaweza kuwa na mazungumzo ya kuwa na maja. Na mimi sioni kwamba kuna makosa kuwa na maja. Ni kwa sababu katika uanzilishi wa Kenya Kwanza, ukikumbuka, ANC, kulikuwa na UDA, ANC ikawa pale, tukatengeneza ile earthquake, tukashikana, tukawa na Ford Kenya. Tulishinda ama tukushinda? Si tulishinda? Kwa hivyo, unity is strength. And unity can take different forms. Inaweza kuwa through coalition, ama inaweza kuwa through maja. Alafu tunajenga uzito wetu. Na mimi nataka niambie watu wetu kwamba mimi kama mwanasiasa, wengi walifikiri wakati tulileta earthquake kwamba tumepotea. Ni sisi ndio tumeunda serikali. Kwa hivyo nikiambia watu kwamba ANC ina mazungumzo ya maja, msifikiri ni kitu kidogo. Tunalenga mbele. Viwanda katika mkoa wa Magharibi, tukiongelea viwanda, kiwanda cha Nzoia wanalia kwamba mashine yao iliweza kuharibika, kiwanda cha Mumias pia wanalia. Hivi ni viwanda na ni baadhi tu ya viwanda katika mkoa wa Magharibi ambavyo tuna kwamba vinaenda kukufa. Ni nini ambacho wewe ambaye una usemi mkubwa katika serikali unafanya kuhakikisha kwamba viwanda katika mkoa wa Magharibi havifi? Ndugu, tumezungumzia madeni. Kama kiwanda kina madeni, kitapata wapi pesa za kununua mashine mpya? Zitapata wapi pesa za kulipa wakulima? Kwa hivyo, kwa njia ya kibiashara, nataka Wakenya waelewe. Na nazungumza kuhusu Nzoia, nazungumza kuhusu Mumias, nazungumza kuhusu Chemelil, nazungumza kuhusu Sony. Ikiwa una balance sheet ya kampuni, na hiyo balance sheet inaonyesha madeni tupu, benki haitakuguza, haitataka kuwa na uhusiano na wewe. Kwanza, kama benki ina uhusiano na wewe, mara nyingi utaona inatuma auctioneers kukusumbua. Investors ama watu wengine wengi, hata suppliers, watakuogopa. Kwa hivyo, tukitaka kufanya restructuring katika sekta ya sukari na kuangalia factories zetu kama Nzoia, ni lazima tuwe na procedure, na hiyo procedure ni kuangalia kwamba bunge imetoa madeni. Kwa sababu resource allocation inatoka kwa bunge. Usipopitia kwa bunge, it is null and void. Tunaelewana kabisa? No. Sasa
kutoa pesa ambazo zitaenda kwa Nzoia kuwasaidia wapate mashine mpya na nini, ni lazima tuhakikishe kwamba yale madeni yamepunguzwa ama yamefutiliwa mbali. Sasa pesa zikitoka tena kupitia kwa uwezo wa bunge, ndio treasury itoe pesa za kuhakikisha kwamba mashine mpya zitapatikana. Okay? Kwa hivyo kile tunasema restructuring ama reorganizing sugar industries sio vile watu wanasimama kwa jukwaa na kutoa matamshi ya kisiasa. Kwa sababu mimi nimewahi kuwa waziri wa fedha, nataka niwaambie hiyo nyingine yote ni sarakasi. Hii mambo ya watu kusimama pale na kusema mimi nikiingia mara moja Nzoia, shida ya Nzoia imekwisha. Bwana ni porojo. Lazima upite kwa huo utaratibu mimi nakueleza, ndio sasa pesa zitoke ziende pale. Na hatimaye tukienda mbele, lazima tufanya juhudi tuhakikishe kwamba nguvu za umeme zinapatikana kwa bei nafuu. Kwa sababu baadhi ya yale madeni ambayo yanasumbua viwanda vyetu katika taifa letu la Kenya ni the high cost of energy.